Wanangu ya sikilizeni mausia ya Baba yenu, ya Baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua fahamu, kuwa na wapa mafundisho. Msiiache sheria yangu mana nalikuwa mwanangu baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Watazamaji na wasikilizaji wa Rombo Mission TV, ninawasalimu sana katika jina la Bwana. Majina yangu ni Mchungaji Ayubu Emanueli. Ninawakaribisha katika kipindi maalum kinachoitwa Kuishi kwa Roho. Kuishi kwa Roho au namna ya kuishi kwa Roho. Basi tunapoweza kuanza kipindi chetu, tunaomba tuanze kwa ombi. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante sana kwa kipindi hiki kizuri. Tunatamani baada ya kipindi hiki nuru imulike katika mioyo yetu na tuanze kujitambua na tuanze kumuona Roho wako akifanya kazi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Kama nilivyosema, kipindi chetu kinahusu kuishi kwa Roho. Ni kukaribisha sasa kwa namna ya pekee sana katika kanuni za msingi za kutambua namna Roho wa Mungu anavyofanya kazi katika maisha yako kila wakati, kila dakika, kila sekunde, na namna ambavyo unaweza kushirikiana naye. Na hiyo ndio siri ambayo Wakristo wengi wanapaswa kuijua. Namna ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu imekuwa mtihani mgumu sana. Wakati wa maisha ya Yesu hapa duniani, walishindwa kumkubali Kristo, walishindwa kumpokea Yesu, walishindwa kumwamini Yesu, walishindwa kuona kwamba Kristo ndiye yule ambaye alitabiriwa katika maandiko. Na Yesu anasema kwa nini ilikuwa hivyo. Anasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila alisikiaye, kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Yesu anawaambia wana wa Israeli kwamba kila ambaye angetamani kumpokea, jambo la kwanza, lazima safari ianze kwa kufundishwa na Baba. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya kumwendea tu Yesu, au hakukuwa na namna ya Wayahudi tu kumkubali Yesu, na hakukuwa na namna ya Wayahudi kupendezwa na mafundisho ya Yesu na kumwamini na kwenda kubatizwa na kumkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi. Yesu anasema ni hadi walipo kubali kufundishwa na Baba. Sasa unaweza kujiuliza, Baba angewezaje kuwafundisha? Kanuni ya Mungu kuwafundisha watu siku zote ni Roho Mtakatifu. Kwa safari ya Mkristo kuanza kupendelea mambo ya kiroho, kutamani mambo ya kiroho, kuwa na shauku kuhusu mambo ya kiroho, kutamani kuwa mwaminifu na kuanza safari ya kufurahishwa na mambo ya kiroho, hata kama ni madogo kiasi gani, Yesu anasema safari ya kumwendea yeye inaanzishwa na Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na hivyo hii ni pana sana. Anairudia tena katika kitabu cha Yohana. Hiyo niliyosoma ni Yohana 6:44. Lakini katika Yohana 6:65, Yesu anarudia hicho hicho akisema maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi. Yesu anasema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Na anasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Unaweza kuona tatizo lilivyozidi kuwa kubwa. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika utendaji wa mtu wa kila siku katika maisha yake ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Yesu katika Yohana anaelezea kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba. Sikiliza vizuri. Wazo hili ni kubwa. Kwa sababu gani? Hata katika kitabu cha Mwanzo, unaweza kukumbuka kile kisa ya kwamba Adamu na Hawa walipomwasi tu Mungu, jambo la kwanza walimtoroka. Wakaenda kutengeneza majani. Kwanza wakaenda kujificha. Wakatengeneza majani. Wakaanza kumkimbia. Uadui ukatengenezwa kati ya Mungu na mwanadamu. Dhambi ilitengeneza ufa ambao kwa asili mwanadamu hapendelei sana na hana mielekeo ya kupenda mambo ya kiroho. Yesu anasema, kama Mungu hatafanya kazi mioyoni mwenu, hamtanipokea. Na ulimwengu haupasi kushangaa kwa nini watu wengi hawamwamini Yesu. Kwa nini watu wengi, kundi kubwa la watu wengi hawamkiri Yesu kama Mungu,
hata wale wanaomkataa Yesu kama Mungu, ni kwa sababu Roho wa Mungu wamekataa Roho wa Mungu afanye kazi mioyoni mwao. Na Yesu anasema ni Baba mpaka awafundishe watu, ndipo watakapofundishwa na Baba wanakuja kwangu. Kwa hiyo nikirudi sasa katika maisha yako ya kila siku, kwenda kwenye maisha ya kila siku pale nyumbani, kwenye biashara, ni kwa namna gani mwanadamu anaweza kuishi kwa Roho? Kwa sababu maandiko yanasema nini? Kwa nini tuishi kwa Roho? Maandiko yanasema tukiishi kwa Roho, kwanza hatutazitimiza tamaa za mwili. Tukiishi kwa Roho, pili tutaitimiza sheria yote, kwa sababu hiyo hatuko chini ya sheria. Maana yake ni kwamba tutaikamilisha sheria, tutakuwa wakamilifu na mbingu hazitatuhukumu. Na hivyo mwanadamu anapaswa kutambua umuhimu wa yeye kutembea kwa Roho, kuishi kwa Roho, kufanya maamuzi kwa Roho, kwa kutembea na Roho, kumsikiliza Roho Mtakatifu, kuweza kuitambua sauti yake katika maisha ya kila siku. Ndipo maandiko yanasema tutakuwa tumekamilika. Na hilo la ukamilifu nitalizungumzia. Na kwa sababu hiyo ni vizuri sana sasa kurudi kwenye mada, katika yale maisha yako ya kila siku pale nyumbani, unawezaje kutambua tofauti ya agizo ulilopewa na Roho Mtakatifu na lile ambalo unajifanyia mwenyewe? Yesu anasema hata kuvutiwa na mambo ya kiroho ni kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hata kupendelea kwenda kanisani, kujaribu kuwa mwaminifu katika swala fulani la kimaadili, kutokutaka kuishi kinyume na maagizo ya Mungu, ni Roho Mtakatifu. Na katika masaa haya ambayo unanisikiliza, hata hiyo shauku ya kusikiliza bado ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa asili sisi ni maadui wa msalaba, ni maadui wa kazi ya wa Mungu. Lakini Mungu alipoweka uadui kati yetu na shetani, ndipo sasa Roho hutuvuta kwenda kwa Baba. Wale wote wanaopenda kuimba, wanaopenda kusoma neno la Mungu, wanaopenda kusikiliza mafundisho matakatifu, wanaojaribu kufanya wajibu wao wa kiroho, wanadhihirisha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu maishani mwao. Katika kitabu cha Yohana sura ya tatu fungu lile la sita, Yohana ile ile sura ya tatu, nataka nikuonyeshe mfano. Kitabu cha Yohana sura ya tatu kinasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara uzifanyazo. Yesu akajibu akamwambia, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lengo ni nini? Nikodemo anamuuliza, nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Hiyo debate, huo mjadala unaendelea, lakini wazo ninalotaka pale liko katika fungu la tano. Yesu akajibu akamwambia, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kutambua namna ambavyo Roho wa Mungu akiwa katika maisha yako, shauku ya kufanya mambo ya Mungu inaumbwa, shauku ya kusogelea kanisa inakuwepo, shauku ya kumpendeza Mungu na neno lake kulifuata inaumbwa. Na hii ina maana kubwa sana. Yesu anasema hata Nikodemu kuja kwake, ilikuwa ni Roho amempeleka Nikodemu. Kwa wakati Yesu na Nikodemu wanaongea, haikuwa swala la Nikodemu, safari ya Nikodemu kuja kwa Yesu. Ilikuwa ni swala la Roho Mtakatifu aliyefanya kazi ndani ya Nikodemu ili Nikodemu aje kwa Yesu. Na Yesu Roho Mtakatifu anapomleta Nikodemu kwa Yesu, Yesu anazungumza habari ya Nikodemu kutambua kwamba kilichozaliwa kwa Roho huwa kinapenda mambo ya kiroho. Ni cha kiroho, kina tabia za roho, kinafurahishwa na mambo ya kiroho, kinafanana na shauku yake itafanana na mambo ambayo Roho Mtakatifu anataka yafanyike na mwanadamu. Na hivyo kuishi kwa Roho ndio siri ambayo ningependa sasa katika kipindi hiki maalum tuanze kutamani, tuanze kutafuta, tuanze kujiuliza ya kwamba, hivi mimi naishi kwa Roho au natumia akili zangu? Hivi mimi naishi kwa Roho au shetani ananiongoza? Lakini Yesu anasema mkienenda kwa Roho, Paulo anasema mkienenda kwa Roho ninyi mmekuwa wakamilifu mbele za Mungu. Na hiyo ndiyo njia ya ushindi wetu. Katika kitabu hicho anasema kilichozaliwa kwa Roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mtu aliyezaliwa kwa Roho, nimetaja hapo awali kwamba atadhihirisha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu
kwa matunda ya Roho yaliyoko ndani yake. Upendo utaonekana, furaha itaonekana, amani itaonekana, uvumilivu utaonekana, fadhili, utu wema, uaminifu, upole, kiasi. Mtu mwenye hayo anadhihirisha ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yake na anaishi kwa Roho. Kwa kwenye maisha yako ya kila siku, namna ya kupima kwamba wewe unaongozwa na Roho ni kuangalia unapendelea vitu gani. Aliyezaliwa kwa mwili anapenda vya kimwili, maana mwili nao una tabia ya kumuongoza mwanadamu, na hilo ni somo ambalo tutajifunza. Lakini ili tuwe na uhakika ya kwamba tunaongozwa kwa Roho, lazima tufike mahali tujue nini maana ya kuishi kwa Roho. Na katika kipindi hiki ambacho tutakuwa nacho, utafahamu sasa sauti ya Roho Mtakatifu. Utajua namna anavyozungumza na wewe. Utajua wakati akikwambia fanya, na wewe utafanya utafurahi. Na mimi ninakutia moyo, chagua kuishi kwa Roho. Chagua kufanya maamuzi kwa Roho. Chagua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kila shauku ndogo ya kiroho ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na ningeweza kuipanua zaidi, lakini katika kipande kitakachofuata cha somo usipange kukosa. Natamani kila utakaposikiliza upate nuru ya pekee ambayo itakudhihirishia kabisa ya kwamba si sisi tunaofanya maisha yetu yawe kama yalivyo, au tunaopendelea mambo ya kiroho. Wakati fulani nilipokuwa nafundisha mahali fulani, niliwaambia msiseme huyu mtu anawahi sana kanisani. Hapana, semeni huyu mtu anamsikiliza sana Roho Mtakatifu kiasi cha kuweza kuamka mapema na kuja kanisani. Msiseme huyu mtu ni mwaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka. Tunachopaswa kusema ni kwamba huyu mtu ni mwaminifu kwa sauti ya Roho Mtakatifu kiasi cha kuweza kuitii. Huyu mtu ni kiongozi anayewajibika, anafanya wajibu. Hapana, sio yeye. Maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba sisi kwa asili hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo kuishi kwa Roho kungefundishwa kuanzia kwenye levo ya watoto kuja mpaka huku juu, sisi tungekuwa na kanisa la pekee sana. Wakristo wangejua kutembea na Mungu, na kutokujua namna ya kuishi kwa Roho na kutambua sauti ya Roho Mtakatifu kunatufanya tumone Mungu yuko mbali, kiasi kwamba katika majaribu yetu wakati mwingine tunakata tamaa. Lakini nakutia moyo, natamani kuambia hivi ya kwamba kama ambavyo Kristo alitembea na kuishi kwa Roho, na hicho pia nitakisema, kama ambavyo Kristo aliweza kutembea kwa Roho, aliweza kufanya maamuzi kwa kuongozwa na Roho, alitangaza kwamba Roho yuko juu yake na akapewa na hubiri na Roho Mtakatifu alimwambia nini cha kuhubiri, ndivyo Mungu anavyotaka watu wake wao. Sio swala la kubahatisha hivi Mungu anataka nini. Hapana, ni swala la Roho Mtakatifu kuishi ndani yako. Na ndio maana nitasisitiza sana. Sasa usipaswi kuhangaika na kuweweseka kwamba sasa nitajuaje. Hapana. Mbinu ya wewe kuishi na Roho sio wewe kuanza kumtafuta Roho. Kwamba anaingiaje inakuwa. Hapana. Ni wewe kukubali tu Roho aingie ndani yako. Ni wewe kukubali kuishi sawa na maagizo ya Roho Mtakatifu. Ni wewe kukubali kutoa mwili wako kama maandiko yanavyosema, iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza. Kwa namna hiyo utaona uwepo wa Roho Mtakatifu. Yeye anapokaribishwa kama mgeni wa heshima, atajaza akili yako na mawazo matakatifu. Somo hili lina kina kirefu kiasi kwamba mwanadamu akiungana na Roho Mtakatifu, unaweza tu ukamwona ni Roho anafanya kazi katika maisha yake, na kila anachojaribu kukifanya ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Bwana akubariki sana. Unapopanga kuwa mwaminifu na kufuatilia vipindi hivi, na unapopata share na usubscribe, siri hizi zitakuwa ni msaada. Wanangu yasikilizeni mausia ya Baba yenu, ya Baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua fahamu, kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa Baba yangu. Mpole mpenzi wa mama yangu, akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi.